Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi, Richard Tadeo Mchovu, amewataka wananchi kuweza kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi endapo wakiona matukio ya kihalifu yanayojitokeza katika jamii. Ameyasema hayo wakati alipokutana na waandishi wa habari katika ukumbi wa mkutano Madema, mkoa wa Mjini, wilaya ya Mjini Magharibi, Unguja. Amesema kuwa kutokana na matukio mbalimbali yaliyoweza kujitokeza, wameweza kuwakamata wadada poa pamoja na baadhi ya vijana wanaoiba pikipiki, huku wakiitaka jamii kuweza kutoa ushirikiano ili kuweza kutokomeza matukio ya kihalifu. Wananchi wanapoona askari wako doria wamevaa uniform hizi jango za polisi, na kawaida huwa zinakuwa na majina yao na zinakuwa na nembo, kwa hiyo inaeleweka kabisa ni jeshi la polisi na kofia zinaeleweka. Au vikosi vingine wakifanya kazi za doria ambazo ziko zimetulia zimeeleweka, wananchi watoe ushirikiano. Hakuna sehemu ambayo doria haitafika. Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, askari wanapaswa kwenda. Na mwananchi ambaye atafikiri kwamba amefanywa jambo ambalo hajaridhika nalo, anaweza kupiga simu polisi kuwasiliana na polisi. Mimi namba yangu mtawaambia ni 0715009939. Mwananchi ambaye ataona doria anahisi kwamba kinachofanyika sio cha haki, akiendi sawa, apige namba hiyo. Na katika doria hizo tumefanikiwa kukamata hawa wanaoitwa dada poa. Tarehe 2 na tarehe 3 tumefanya misako mikali. Ndio maana sasa hivi kupita mitaa hapa mjini huwezi kuona tena. Tumewakamata zaidi ya 20. Tunashughulika nao na wenzetu wa DPP na mahakamani, tunataka wafikishwe mahakamani kwa makosa ambayo tutaona yanafaa kutokana na tabia walizoonyesha kwenye mji huu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi tu kwamba mji uko salama, na kama ambavyo kuna matukio hapa na pale yanatokea, vijana wanaporwa pikipiki, mtu anakodishwa. Kwa mfano juzi mmoja alikodishwa kutoka Amani kwa akaenda akaporwa pikipiki yake pale Kianga daraja la kwanza. Wale waliomkodisha wamefika pale, sasa bwana nishushe hapa, anajaribu kushuka wakamshambulia wakachukua pikipiki. Sasa niwaambie tu vijana kwamba unapokodiwa kuwa makini. Kuwa makini sana na kodi na kutaka uende wapi. Kuna hiyo tabia sasa hivi watu anakodi mmoja anaenda anakutana na wenzake kule. Toa taarifa hiyo haraka ili tuweze kupambana nao. Mji utakuwa salama kama jamii na polisi tutashirikiana. Sasa hivi yanayoitwa polisi jamii, ulinzi shirikishi watakuwa mtaani kufanya vikao na wananchi na kuwaelimisha, na vituo vya bodaboda tutapita. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba mji uko salama, unaenda vizuri, doria ziko kali mtaani na tutaendelea kuzimarisha kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama na wanafanya mambo yao kwa utulivu. Na wao vijana hawa wajinga hawa wenye tabia za hovyo wanaendesha magari haya mnaita Alteza au hizi Crown ambayo wanapiga misele. Inaonekana kwenye mitandao kuna vijana walikuwa wanapiga misele, nafikiri ni maeneo ya wenzetu ya kusini. Yaani kwetu Fumba nasikia pale Kijicho wanaanzia pale. Nataka kuambia tu kwamba hiyo tabia ni tabia ya hovyo, ni tabia ambayo kisheria, kanuni za usalama barabarani haitakiwi. Ni kuendesha gari kwa hatari. Ukikamatwa gari hilo litapotea. Wito wangu hizo tabia ni za hovyo, ziachwe. Sababu askari wako wa CID wanafanya kazi na wenzao. Hoja ya msingi wakati unakamatwa hao askari, umeona uniform za polisi, ndio maana nimeliweka hivi. Kuwa na askari waliovaa kiraia na waliovaa uniform, muhimu ni ile uniform kuwepo. Hata kama wako 6 mmoja amevaa uniform, that is reasonable group ya askari polisi. Jiji la Zanzibar na maana of course na Zanzibar yote kwa ujumla wake. Sasa hivi zinajengwa barabara za kisasa. Juzi tulikuwa kwenye kikao pale ofisi ya mkuu wa mkoa na wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano, katibu mkuu wa wizara. Yaani siku hizi mbili zinazokuja na matangazo nafikiri yameshaanza kutoka. Maeneo ya mji Mkongwe yote hayo yatakuwa busy. Barabara zinajengwa zote. Tunachotaka kuambia wananchi ni kwamba hizi barabara zinavyoboreshwa na zinavutia kuendesha magari. Sasa wajaribu kufuata sheria na kanuni. Kama unaambiwa speed ya 50 iwe 50. Kama 30 endesha 30. Usiendeshwe na gari, wewe ndio uliendesha gari. Sababu anaogewa anapoendesha gari anaona limenyoka linaenda, anaenda tu bila hata kujua anaenda speed gani. Kwa hiyo tungo wananchi ni kwamba kwa jinsi ambavyo barabara zinabadilika na vichwa vyao mindset, vichwa vyao vibadilike navyo viendane na sheria na kanuni. Sasa hivi barabara, zamani barabara inamsimamisha dereva kwa mashimo. Dereva anaendesha mwendo mdogo sababu amekutana nini? Na mashimo au imesongamana. Sasa hivi barabara zimenyooka. Kwa barabara yetu kutoka Mnazi Mmoja kwenda airport, barabara nzuri imenyooka. Imepata ajali nyingi kwa sababu watu wanaendeshwa na mambo ya kizamani. Yaani akili bado iko zamani. Anaangalia uzuri wa barabara na jinsi ambavyo ipo, anaendesha kwa speed. Fuata sheria. Speed kama ni 50 50, kama 80 80.
zinajengwa zote. Cha kumalizia, ushauri wangu ni kwamba Zanzibar iko salama, jiji la Zanzibar liko salama, doria zipo, tupeni taarifa. Toa taarifa, namba hiyo nimeitoa kwenye media kabisa, namba ya RPC, piga pale. Umeona jambo ambalo sio la kawaida, piga pale, tutasimamia. Nashukuru sana. Subira Salum, Mshindo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.